Kosubke ak ofisayat neo nebo Higher Education Loans Board, Dr. Charles Ringera, ko wendi koyonchino noton kotoreti kipsomaninik chemoimuchige akoik noton legut netesetai kotoreti kipsomaninik en kasarwek tugul en mwaet kole yekakowong somanet ak kowek rabisiek choton ketoreten kipsomaninik alak kotestai ak somanenywan. Hizi ni MOUs ambazo tuko na CDFs kadha wa kadha kutoka sehemu mbalimbali. EMOU vile inasaidia ni kwamba CDF inatenga kiasi fulani ya pesa ya kuja kukomplimenti ile national government imepatia watoto wa Sotik. Because national government imepatia watoto wa Sotik. Lakini unakumbuka national government iko na limitation. Sasa wewe nikuulize, ukiwa chuo kikuu kule kama ule mwanafunzi aliongea kwa karatina. Sasa national government imempatia 40,000. Surely 40,000 unaweza soma nayo kule karatina mwaka moja na ikamilike. Sasa unaona wasazi hapa wanapata shinda kubwa sana. Utaona kuna mkakati mwingine tuko nayo na Bomet County. So wale watoto wanatoka Bomet County, wale wamepewa ile ka 40,000 wanaongezwa na county kidogo. Mheshimiwa Sikei naye anakuja na Yasotik anamuongeza kidogo. Sasa ule mtoto anaweza kukaa kule karatina bila matatizo yote sababu pengine ako na 100,000. Na sasa anaweza kusoma bila kukuja nyumbani kutafuta mzazi kumuuliza nini inaendelea. Na akikuja nyumbani unajua ni gharama kwanza. Namba 2 amepoteza masomo. Achwa nyuma. Wa maskini walio wa poloi na wale wanajiweza, hakuna mtoto atawachwa nyuma. Kila mtoto mpaka apply ndio tuweze ku make sure wameingia vyo vikuu na pia wameingia vyo anuwai. Kamwa MB nebo Sotik Ambassador Francis Igei kole wendi kakwautio noton kotoreti kipsomaninik mising ko kobun korik chemaimuchige kowong somanenywan komanyor kaimutik alak tugul. Kimache kinyumnyum ng'alekab lipanetab rabisiek asa lagok chebunu korik cheterter kemoche keger kele mororok en university. Amoche ale kongoi sobetab raini kitinye lagok karibu 1,000 ak en yu chekobur koboreu. Madumuni nebo tuyoni kokimwachi lagok kit neu bandab university ak kimwachi kora mi model nembia nekoit nebo universities olekikonto rabisiek. Kemoche komwachi mgeni wa heshima komwachi lagok chemi ireu konet asingobendi university kongen. Amoche amwachi biikab Sotik kouni. Sikeyai kouni kokimoche lagokab university chebo Sotik konai ng'alek cheyokse en university. Ako lagok chetun bendi akobo orot akityo kowek nyokotoret emoni. Kang'ololi ichek en sukulitab werik nebo Kaplong Boys en kasarta nekotuyo ak kipsomaninik chetetat kochut sukulisiekab barak cheterter en emoni. Olekamwa kipsomaninik choton kole kokwoutiet nekoib ofisitab CDF en Sotik noton tokyingei kosir MOU anan koshinet ak kibagenge noton po Helb loan kowendi kokonopto somanenywan. We thank you Mheshimiwa for having this day prepared. This is such a lucrative day, a fantastic one. Thank you for your thought to come and prepare this forum for us to lecture us. At least we know how we are going to handle our issues there in university. Kongeten county nebo Bomet logoiwekab emet chebo kas kainenyun ko Festus Rono.